Ikionekana kushika kasi, mwanamume mmoja katika eneo la Kachibora, eneo bunge la Cherang'any, kaunti ya Trans Nzoia, ametamatisha zoezi hilo baada ya kupanda juu ya mti na kukumbatia kwa muda wa saa 60 hii leo. Pole akuja hapa. Wakenya sasa wameonekana kukumbatia mbinu ya ukumbatiaji miti kama njia mojawapo ya kuashiria jumbe za kampeni kuhusiana na masuala mbalimbali nchini. Akizungumza baada ya kukamilisha zoezi hilo, mwanaume huyo kwa jina Abel Juma King'asi amesema aliamua kuzamia zoezi hilo kama njia mojawapo ya kueneza kampeni za utunzi wa mazingira, ikiwemo kuzuia uharibifu wa misitu unaofanywa na binadamu. Nikaamua nipande mti juu kwa sababu ya kuzuia watu wanachoma makaa, wanabeba mbao kwa juu ambayo inaitwa Cherang'any Hills. Wanakatanga hizo mbao wanauza, alafu tena wakaribu miti maji tena inapotea kwa sababu nilipanda juu ili watu wasiharibu miti. Miti bado ni hewa safi. King'asi aidha anasema kujitokeza kwa uharibifu wa misitu nyingi kaunti hii kumechangia kunyauka kwa baadhi ya mito na vyanzo vya maji. Ukienda Mount Elgon huko miti mingi sana inakatwa. Ukienda kama Marakwet huko juu miti mingi inakatwa, jimanage mvua naye si mingi, mvua imepotea. Ni hatua iliyopongezwa na baadhi ya wanamazingira na viongozi akiwemo John Njuguna, ambaye amewahimiza wakazi kukumbatia mbinu ya utunzi wa mazingira na misitu. Hatua hii iliyopelekea kiongozi huyo kumzawadi mwanaume huyo shilingi 100,000, fedha zitakazotumika kwa ununuzi wa ardhi anayoishi. Hii nchi yetu ya Kenya sasa hii inahitaji tulinde mazingira yetu. Manake ukiangalia ni sehemu nyingi miti imeharibiwa. Kiona sehemu kama hiyo hasa sana kama Cherang'any Hills, kutoka sehemu za juu kule, kiangalia milima kule juu miti imekatwa nyingi na watu hawapandi miti. So jambo la muhimu, ninahimiza watu wapande miti. Manake miti ni, mnaelewa vizuri, ni uhai. Pendekezo pia limetolewa kwa serikali kupiga marufuku sheria inayoruhusu ukataji miti kama njia mojawapo ya kuzuia uharibifu zaidi wa misitu nchini. Forest zetu Kenya hii miti zimekatwa ya kutosha, imekatwa zaidi. Mimi ningeomba serikali wafunge hiyo forest. Mambo kupeana miti, kupeana license wafunge. Kwa sababu kama hawatafunga basi kutakuwa na shida. Manake miti inakatwa all over. Isaac Famba, TV47, nikiwa kaunti ya Trans Nzoia. Tuangazie mengine. Wakazi wa